Ehe, ndugu yangu, shoga yangu, mwanamke mwenzangu, wewe ndugu yangu unanitazama na nyinyi wa baba ambao msiojua mambo haya, wewe unayajua haya mambo. Hivi hizi zipo ngapi jamani kwanza? Shanga jamani, shanga. Msiojua matumizi ya shanga. Mnavaa shanga afu matumizi yake hamjui jamani. Mikungu wenu hapa nipo majitililika, nipo kwa ajili ya kuwaelekeza, nipo kwa ajili ya kujuzana. Ehe, mwanamke mwenzangu hapo ulipo umevaa shanga, lakini jinsi ya kutumia hizo shanga wewe hujui. Leo nataka nikujuze shoga yangu, kama umevaa shanga moja, nitakuelekeza jinsi gani ya kutumia hii shanga moja kwa mume wako. Shoga yangu, nayo na hii shanga moja. Nzuri eh? Ni shanga ambazo wadada wengi wanapenda sana. Kwa wewe ambao unavaa shanga moja, unataka ujue jinsi gani ya kutumia. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuelekeza ni jinsi gani utaweza kutumia shanga yako hii moja. Wengine wapende mizigo, mwingine anakuambia mimi nikivaa inavimba. Jamani, shanga hii ni nzuri. Kwanza hakikisha shanga unaponunua mtoto wa kike unapima bega, shanga inapima kwenye bega. Kama mimi basi naona shoga yangu. Hapa bega hii kwangu kubwa. Kwa hiyo nikivaa inanipurepweta, kwenye mapenzi itaniaibisha. Lakini mtoto wa kike ambaye unatumia shanga moja na kuelekeza, kama uko na mume wako, wenda kuwa anapenda shanga nyingi, lakini wewe ukakukuta unapenda shanga moja. Sasa jinsi gani ambavyo utaweza kutumia shanga hii kwa mume wako au kwa mpenzi wako ambaye una mahusiano naye kimapenzi na mahaba ndindindi? Jamani, shanga kwa wale ambao unaona wadada wengi sana wanapenda kutumia shanga moja. Hii shanga ni mzuri sana. Na hii shanga pia ni mbaya. Mzuri alafu ni mbaya. Mbaya pale utaposhindwa kujua matumizi yake. Utaona kama mzigo. Utajiona kama vile sijui wengine wanasema umekuwa kama Masai. Lakini hizi shanga zina maana yake. Hizi ndo asili yetu. Sisi watoto wa kike tunatakiwa tuvae. Kwa wale wenzetu white people, wazungu wanavaaga cheni. Tukubali tukatae. Haya sasa, kaa hapo vizuri nitazame. Shanga hii kwa wewe mtoto wa kike ambao unavaa moja, unapoingia chumbani kwa mume wako, hakikisha basi una nguo ambazo za ndani ukivaa itakuonesha hii shanga yako moja hii, kama una kanga nyepesi au kijimtandio. Ni mzuri, rangi yake si unaona ni mzuri sana ya gold. Ni mzuri, pambe pambe kweli kweli. Tukute kama usiku, kwa wengine hawapendi mwanga kwenye mapenzi, mwanga ni mdogo mdogo, basi unakuta kama kundo mwanga mdogo mdogo ule ambao sio mwanga mkubwa, gold yake inang'aa sana, yani inang'aa sana. Kwa mwanamke utatoka utavaa kanga yako nzuri, wenda kuwa ina rangi mchanganyiko kama hii na ambatana gold na nyeusi. Kama una underwear yako ya ndani, nguo ile ya ndani ile, basi usivae tofauti na rangi ya shanga yako. Hakikisha una match kwa ajili ya nakshi na kumpa miemko mwanaume. Sawa eh? Kama una brazia zipo simple mzuri za kuvaa kwenye mapenzi jamani. Unaelewa? Kwa hiyo utapofika kitandani, kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye, hakikisha shanga yako hii ina lock. Unaona hii lock? Nimeifungua kwa sababu nataka nikuelekeze. Unaweza ukaivua kwa makusudi. Si uko na mpenzi wako ndani au enda kuwa umewahi kufika kitandani, yeye hajawahi kufika kitandani. Sorry. Kwa hiyo hakikisha umepaka mafuta mwili wako. Huenda kuwa ni mafuta ya nazi mazuri au na mafuta yako tu mazuri jamani. Mtoto wa kike mwingine akioga anapenda kulala apake mafuta, mwingine anakuambia mimi joto unaogopa siwezi, lakini kuna mafuta ambayo jamani ni mazuri special kwenye mapenzi. Mazuri ila ni ya maji ndo mazuri. Mafuta unapaka mwili wako, unatereza, unajichua vizuri, tena utakuwa ni wakati mzuri. Kama mume wako amechelewa kurudi, ni wakati mzuri akirudi akikukuta wewe huko ndani umetoka kuoga unapaka mafuta, huku kishanga chako kimoja kiko nje. Unajua unaweza kuwa kama umevaa taulo au kijikanga chako, basi ukatoka kupaka mafuta taulo linakuwa linashuka jamani. Uongo kweli? Linashukaga kwa matashiti siko chumbani. Hizo nakupa mbinu na tekniki za kutaka kumfanya mwanaume aingie katika itaji ambalo wewe umelikusudia akirudi mlifanye kwa siku hiyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo utapaka mafuta kwa mguu wako mmoja, utaweka chini, mwingine utaweka juu. Kwa wale ambao wenye dressing table utakuwa na kiti chako, basi hapo utakisogeza kiti. Kama kuna kiti utasogeza kiti, utakaa hapo kwenye kitanda, utasogeza kile kiti chako, utakaa pale. Au la sivyo, utakaa kwenye kiti na dressing table yako, utachukua mafuta, utachukua mguu wako huu mdogo mdogo, unapaka mafuta mdogo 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 mdogo. Unajua kabisa muda huu
huko una chat na mume wako, au ndio kunampigia simu mume wangu uko wapi, umefika wapi, anakuambia nakaribia hapa, nakaribia nyumbani. Wanaume wengine wanakuwa waongo, lakini wengi wao ni waaminifu. Uongo sisi tunatengenezea wanawake. Hii ni shanga moja nimeishika, ndio maana na maelezo kutokana na hii shanga moja niloishika. Shanga moja ni nyepesi sana kuonekana. Kwa utapokuwa unapaka mafuta, hii mafuta yatakusaidia shanga kuteleza, na mwanaume atapokushika anakushika kwa ufasaha na pasipo kusclutch. Ukiwa mwili wako una mafuta afu umevaa shanga, unaingia katika mahaba, utampa mwanaume wakati mgumu. Wakati mgumu unakujaje? Kwenye kushikashika mwili unakuwa unanata. Sio unaona kama hivi, mwili unakuwa unanata. Kwa hiyo kama yani mwili unakuwa unakaza, kwa hiyo nayo inafanya je inakaza, lakini kama mwili wako uko smooth, mwili ni laini, mwili ni soft, inakuwa inafanyaje? Inavutia zaidi. Umeelewa eh? Kwa hiyo unakuta labda mume ndo anakaribia kufika, unajua kabisa mume wangu huyo anakuja. Mtu wake hata akiwa anatembea unajua hatua zake, hizi hatua za mume wangu, hiyo sauti ya mume wangu, hiyo mikanyago ya mume wangu, unajua kabisa atakuja ndo kukukuta mtoto wa kike. Basi aka utachukua kile kama kitaulo chako kama kijimtandio, utakika kwenye kiti au utakifia unakishusha kidogo, akiingia tu atakutana na kitu hicho kinaonekana shanga kwenye kiuno. Kwa hiyo kitendo cha kugusa jicho lake, utainuka mtoto wa kike. Hata kama utainuka hivyo hivyo haina shida. Kwa hiyo kitendo cha kuinuka hivi, kama utapendekeza, lakini unaweza kuinuka hivyo hivyo kwa sababu unajiamini. Unaenda unampokea mume wako chumbani, una muhao, usiogope hata kama una nguo, umebaki hivyo hivyo ni chumbani kwako, huyo ni mume wako. Umeelewa? Usimuonee aibu. Hapo unakuwa unamuandaa. Kwa kishafika tunamwomba mume wangu, wao mume wangu nashukuru umerudi salama, pole na kazi, mume wangu nakupenda, unampiga makisi na unakuwa una mwendo wa kwenda kumpokea baby. Chumbani kuna mwendo wake, kuna kauli zake, kuna maneno, kuna sauti, kuna kicheko. Umeelewa? So unacheka mpaka jirani anasikia, huyo mume karudi. Ehe, inahusu na flash ya jirani. Alafu mwisho siku inakuwaje? Basi mwanaume huyo ukishampokea hivyo, kitu cha kwanza kabisa mwanaume kukumbatia, lazima akushike kiuno, hata kutana na kitu hiki hapa hiki kimoja. Na hivyo yenyewe, ha, niache mie. Hii bwana ataishikashika. Unaona zina vidungu vikubwa vikubwa hizi. Kwa hivyo vidungu vinakuwa vinampa kama mtekenyo mtekenyo na ndukute kama amekumesi. Basi utavuka unajizungusha zungushe hivi, na hivi vidungu vinakuwa vinazunguka zunguka. Unampa mlainiko mtoto wa kiume, unampa wepesi, unampa meemko. Kwa ile meemko ile, wewe unavyojichezesha chezesha, unavyojiregeza regeza, huku unapiga kisi. So umesimama kama vile mlingoti, unapiga kisi, unamshika shingo, mkono wako unamshika shingoni, mwingine unamshika kwenye bega, huku hapa kwenye bega unamkamata hivi. Baadaye mwanaume yule atakushika kiuno, atashuka. Kisi kikolea ni ulevi. Jamani, mapenzi ni ulevi. Na hakuna ulevi mbaya kama kisi. Mkono huu mmoja lazima utashika huku huku chini. Kwa hiyo unavukua unaji, yani sio unafanya kisi mwanamke umekaza mwili. Itakiwi jiregeze. Fanya kisi mtoto wa kike, usiogope. Huku unajizungusha zungusha. Kama vipi unaacha unakuwa mwenyewe unasimama, unajishikashika mwenyewe unacheza cheza hivi, unajishikashika shanga yako hii moja. Aka ukitoka hapo unafanya kama ile unamvua shati, unamvua kimaliza. Umalizi unamwachia kidogo, unainuka hivi mara umegeuka, yani full umedeku medeku full umi full umehangaika, yani kama una vishughuli shughuli fulani zisisoisha, lakini ile shughuli inakuwa ni hii moja, ili mradi tu apate kuiona hii shanga, na hii jicho lake litakuwa linagonga kwenye shanga. Kwa utaondoka utamvuta mkono hivi, huku unamwangalia, unatembea kwa menyato, huku unashikashika mwenyewe. Lazima nakwambia hivi, hamalizi kuvua shati na akifungua hiyo suruali umkanda huo, atafungua mkanda, atafungua kisikizo, lakini usipokuja kuangalia suruali itashuka baadaye ikiwa na mkanda wake. Afu mnajiuliza kashushaje, utafika kitandani, utaambia pole mume wangu, mume wangu nimekumisi, mume wangu vipi, nimependeza, mume wangu vipi, unaionaje, umeipenda, haija kuchosha? Mke wangu hajanichosha. Vipi niongeze moja au niongeze nyingine? Atakwambia hii moja inatosha. Basi sawa mume wangu, cha kumpa pole, cha kurudia nyumbani, unampa cha kurudia nyumbani. Utapiga magoti ukiwa umemkaria juu, utacheza cheza, ukisha cheza cheza una enjoy. Kama kuna muziki pembeni unaweka, hata pasipokuwa na muziki unacheza, unamwangalia, unacheza huko, unamwangalia usoni huku, ukihakikisha mikono yako unajishikashika kwenye kiuno huku uko unashika ishanga, yani kama unataka kuikata hivi afuta kikoikata. Basi tumuone naye mwanaume anaweza kushikashika na kuangalia, mwisho siku akukumbatia kabisa. Kwa akisha kukumbatia kabisa, wewe usipate taabu. Nenda naye sawa, kutokana na vile yanapokwenda. Umeelewa? Baada hapo utaichukua hii shanga, utafanya kama unaambia, Mungu kama inanibana hivi. Hii ina lock.
Ambe Mungu ananibana nifungue, mwingine ajui jinsi ya kufungua shanga. Jamani hii usifungue kwa kuna mapenzi na kwa tuna asili watu wengine tutashinda jinsi ya kucontrol. Hii inaroki. Umeiona inaroki, unafunga, unaifungua hivi. Kama sikuwa tunacheza cheza, unanyosha mikono nyuma hivi na jifanya kama unaifungua, afu baadaye unatoka nayo. Kisha toka nayo, hii si moja. Unaichukua hivi unamfanya fanya nayo hivi. Yaani unamparasa parasa nayo kwenye mgongo wako, anambia mungu lala kifudi fudi. Unamparasa parasa nayo, ukishatoka hapo unamparasa nayo kwenye kifua na geuka. Hii hii unaifanya kama jani, inamtekenya tekenya, mara kufanya hivi, mara akichukua, mara atakwambia mke wangu, ivae basi kwenye kiuno. Ukishakwambia tu hivyo, biashara imeisha. Ivae kutoka hapo. Bomole, ada utataka style gani, utajua wewe umkalie, umwenamie, utajua wewe unapendaje. Lakini hakikisha umemweka katika njia ya yeye kushika shanga. Mnaelewa, sio tu lazima hiyo kiunoni unaweza ukaivua na ukaitumia kwa kumparasa parasa nayo. Hii unamparasa nayo, unamshikashika nayo, unamstwastua nayo kwenye mahaba. Mara kaichukua kumwambia mke wangu ivae. Ukiona anakuambia mke wangu ivae basi. Au unamwambia mke wangu nivae, atakwambia vaa mke wangu, utaivaa. Ehe, mke wangu, Mungu nikishavaa kwa hiyo natakaje? Unamuuliza, mwanangu unajisikia sasa hivi? Unahitaji la kufanya mapenzi sasa hivi? Atakwambia nahitaji sasa hivi mke wangu. Basi haka mtoto wa kike. Ndio mnaanza shughuli zenu. Huku nawe mtoto wa kiume uko unaishika shika hii na dungu. Hii ni moja, ili ni somo la shanga moja jamani. Hii ni shanga hii moja. Unaishika shika pole pole, sio unazikamata kwa sababu una mizuka yako unashindwa kucontrol. Zitakatika hizo shanga, zitakatika hizo. Zikikatika na shughuli hamna. Kuna watu wengi tu wanakataga shanga kitandani. Sijui nakuaga kwa nini. Tafadhali naomba ujue jinsi ya kutumia shanga moja, nadhani ushanielewa, utaenjoy na mapenzi. Tunakuja kwenye hizi nyingi kwa wale wenzetu wale wenye kupenda shanga nyingi. Tena hizi mzuri kweli jamani. Yaani huyu rafiki yangu aliyoniletea hizi shanga, jamani na mimi nitamuagiza. Maana sio kwa shanga hizi mzuri shoga yangu, unazionaje? Sasa kwa wale ambao mnaupenda shanga ngapi? Hizi zipo ngapi hizi? Double hizi. Ah, mbili. Mbili lakini moja, mbili, tatu. Na hizi sita. Jamani, hizi nazo zina roki. Alafu sasa zina nakshi nakshi kabisa, hii ina kopa. Hii sijui ina nyota, hii hata sijui, lakini zote zina roki. Kwa hiyo unapenda kuvaa mbili. Abali mtiririko ule ule. Hakikisha unavaa nguo ambayo ni nyepesi, itamfanya mwenzako apate uptight na miemko kwa uhalaka. So umevaa mtenge, unaingia chumbani, unajua kabisa ni siku ya kufanya mahaba na mume wako, wewe unavaa mtenge. Azione nani sasa? Mtenge unaziba, lakini ukivaa kanga nyepesi, nyepesi au mtandio inasaidia pia, inapendeza jamani, si ndio? Kwa hizo nazo matumizi yake ndio hivyo, mwanaume utashika hii shanga moja moja. Huko uko na furahia tendo, mnazifanya, mnafurahia, mwisho wa siku mnasema yes, rahasha, mahaba ndo haya. Kwa hiyo shanga hizi mwanaume, hizi ziko sita. Kila shanga moja iko tatu. Kwa hizi tatu hizi, wao utachagua. Kama unataka katika mahaba hayo, abaki na shanga moja, uko unacheza hizo tatu, au avae zote mbili, ambazo zinakuwa sita. Je, utaweza kuzitumia? Basi pia una uhuru wewe mwanaume kumwambia mwanamke wako, mke wangu, mimi nimependezewa, hizo siziko dabu, nimependezewa ziwe ibaki moja, nishike tu hizo tatu. Umeelewa? Kwa hisia zako, lakini nategemea wewe na hisia zako jinsi zinavyo kupeleka. Au wewe mwanamke usiogope kumwambia mume wako, mume wangu, shanga hizi vipi katika ile tendo tunaenda kulifanya, umependezewa au nivue moja? Mume wangu, nibaki na moja, lakini ziko dabu, ziko tatu. So nadhani kwa leo mtakuwa mmeelewa kuhusu matumizi ya shanga. Wewe mwanaume, mwanamke, usiogope kumwambia mume wako unapojijua kwamba umevaa shanga nyingi. Mwambie mume wangu, shanga hizi zinakutosheleza au shanga hizi zitakukwaza, nipunguze moja, kwa sababu ziko ngapi jamani? Huku tatu, moja mbili tatu, na huku tatu. Kwa hiyo utapomwambia mume wangu hizi ziko dabu, mwelekeze, usimwambie tunataka kuvua na kutosheleza afu mwambie sababu, kwa sababu mtu hawezi kuelewa pasipo kueleweshwa. Basi baada hapo yeye kukwambia kwamba anahitaji nini, shanga tatu, basi utatoa moja unaweka pembeni, ambazo zinabaki tatu. Anamwemeseka nazo mtoto wa kiume, anaenjoy nazo. Shanga zina raha yake kwenye mapenzi, na haswa ukijua jinsi ya kuzitumia utafurahia shanga. We mtoto wa kiume, hata ukienda huko ukikutana na mwanamke mwajuma mtu hana shanga, kiuno chake kama kiuno cha mtoto mchanga, hata mtoto mchanga mwenyewe naye anavishwaga shanga moja tu jamani. Kweli wewe utopata appetite, na sana sana utafanya mapenzi kupitia hisia ya mke wako.
Yani wewe unafanya mapenzi huku na mtu mwingine lakini si kwa mke wako. Kwa utakuwa tu unashikashika tu kiuno lakini utakuwa una fikra kwamba vile uko na mke wako. Hicho hakitakiwi jamani. Na wewe mwanaume kama umekutana na mwanamke hajavaa shanga na umempenda na umemrizia, katika lile tendo umemrizia na umefurahika na mapenzi yake na unajua unapenda nini, usiogope kumwambia napenda shanga, na ikiwezekana mnunulie kabisa, mwambie hizi hapa. Hayo ndo matumizi ya shanga. Kwa leo naishia hapa. Tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya kueleshana zaidi. Nadhani mmenielewa. Ciao.